Yeah. 17th October, around 6. Napata simu that Aish, my king is no more. Why Lord, mwono mfanya struggle, izo meka zote ndo mchukwe. Why Lord, is it that I exist, au kona ki struggle. Why Lord, so many caution in my mind, why Lord. Ati vila metuacha ni plan za mungu watulie. Na vila likuwa na umie, ni plan za chitani ya umie. Ni ma blame games, just hope my king akosa more special. Gotea my dad, gotea grandpa wa shofu, nikuna kusupport huko after dad kutangulia. Wambie school fees yangu kutoka primary school mpaka secondary ni wewe. Wambie vila likuna tu visit tukiwa boarding school. Wambie zile pesa zote ulitu ya kwetu. Wambie vile Christmas zetu zilikuwa poa na wewe. Wambie vile ulikuwa unatupigia simu kila time kuja kama tuko fiti. Wambie vile ulitoa title deed kusimamia kesi ya my big brother Boniface. Ai, cheki. Wambie zile story tulikuwa tunapiga. Wambie that your time was not over on earth, that you need to return. Wambie vile tunakumiss. Wambie vile ulikuwa umeinvest your hope kwetu, ati tutagraduate kwa somewhere special. Wambie ni respect tulipewa disini watu ya matajiri juu kila time ukifunga shule ulikuwa unatukuja na gari yako. Wambie vile ulikuwa unatupenda. Wambie wambia that after you even lost your job, still look on to visit. Wambia, wambia that you always feel like my dad died. Did you feel like on our side? Wambia that, wambia if you look on at to visit. Kila time you look so lonely, bila sisi. Aye. Yeah, check it. Yeah. Vitu waziko simple ya wea, siwa vitu waziko simple umeenda. Nda kuna bonga na watu yako kuhili vetu likuwa tunaongea. Hata kuna moja siyo ni status, ya geza mini block. Niko so much depressed by your death due prior to it. Ulipiga simu ni kuja kukona, but nilikuwa so much busy job. Ulikuwa kuniambia nini ya ki, tell me in my dreams. You my guardian angel, so say unajua vitu mufanya on the daily basis. Yeah, I'm a big disappointment, fighting my daily addictions. Forgive me, siyo takumekaji proud king, I don't know. But one thing I know is that one day I'll make you proud. Ambio huyo alikuchikuwa kitaka mtu kwa nyumba yetu watangulia na. But for now, I'm still working on my legacy to make sure hata nikitoka sahi my mama and bros wako somewhere special. Makosi umefanya na yetu umeenda na ujawachia mtu yote ya wisdom. Ulikuwa so wise, I pity myself. Chinda kuwa na seek advice yangu wapi yake. Umeenda mapema sana, I can't imagine how to witness my graduation. Go tell my aunt, your sister, Seje Margaret. Manze, rest in peace, dad. Rest in peace, Alvis man. Kuna mtu anaweza kuniongeleza. Eh, sasa ino mundali yuko na auto hileo. Mbaye nafi. Mwana ambaye ina alamu mwenye. Kwa watu. Mana wala mwambu ina uli. Mkongolo. Ta. Mana. Mkongolo nafi ile neshi wakale ipi. Comme dit, il y a un jour où on a un wad. Et là, on mort, je dis, je dis, oui, Ralla, pour la candeline. Il y a un autre lieu, pour le moment. Je dis, Ralla, ça, je vais faire ça. Au monde, là, on va faire ça.